Naitwa Dr. Madina Kibiriti, ni mratibu udhibiti malaria wa wilaya ya Ngara. Hapa mbele yetu tuna zoezi la ugawaji wa vyandarua katika ngazi ya kaya kwa kila mwananchi. Zoezi hili linafanyika katika mkoa wa Kagera kwa sababu Kagera miongoni mwa wilaya ambazo zina maambukizi makubwa ya malaria. Kabla ya kuanza zoezi, tulianza na kikao cha uhamasishaji kwa viongozi ambao ni kamati ya ulinzi na usalama wilaya pamoja na waganga wakuu wa wilaya na waratibu wa malaria wa wilaya. Zoezi hilo linatakiwa kufanyika kuanzia mwezi wa 8 tarehe 7, na uzinduzi utafanyika makao makuu ya mkoa Kagera Bukoba mjini. Kabla ya zoezi kuanza, tutaanza na uandikishaji wa kila kaya, na vyandarua vitagawiwa watu wawili chandarua kimoja. Kwa hiyo inategemea na kwenye kaya wako watu wangapi. Kama wako wawili watapata kimoja, kama watatu watapata viwili, hivyo na kuendelea. Tunatarajia kuwa na waandikishaji. Waandikishaji watatoka ngazi ya vijiji au mitaa. Watachaguliwa na watendaji wa vijiji au watendaji wa kata. Na hao waandikishaji wanatakiwa wao wa kujitolea. Mfano kama wahudumu wa afya ya jamii na watu wengine ambao watafanya kazi za kujitolea, na wataingia kaya hadi kaya kusajili. Watasajili kwa kutumia simu janja. Kwa hiyo sifa ya mwandikishaji atatakiwa awe na simu janja, kwa sababu simu hazitatolewa na serikali. Baada ya kuandikisha, kumbukumbu zitakuwa kwenye mfumo. Zikiwa uploaded, ni idadi ya vyandarua vingapi, watu wangapi, na idadi ya vyandarua itakayoletwa ni kulingana na zile takwimu. Na vyandarua vitasafirishwa moja kwa moja kwenda kwenye sehemu ambazo tumeishabainisha, sana sana kwenye ofisi za vijiji, sehemu za mikusanyiko huko vitongojini. Kwa hiyo mwananchi hatatembea muda mrefu kufuata hicho chandarua. Angalizo, yule ambaye atakuwa hakusajiliwa kwenye utaratibu huu wa kusajiliwa, na maana chandarua chake akitapatikana. Kwa hiyo tunawashauri wananchi wawapokee waandikishaji, watapita ngazi ya kaya. Halafu kingine ninachosisitiza, naomba watoe idadi ambayo ya wanakaya ambayo ni sahihi, kwa sababu kuna kuandikisha watu wawili kupata chandarua kimoja, kumbe ulikuwa na watu watano ambapo ungepata vyandarua vitano. Kwa hiyo tunategemea kuanza zoezi mara moja baada ya kuwapa maelekezo. Tukishawapata hao waandikishaji, tutawapa maelekezo jinsi ya kutumia simu na jinsi ya kuingiza takwimu kwenye mfumo. Baadaye ndio watasambaa kwenye kaya kuanza kuandikisha. Kwa hiyo inawezekana ikaanza wiki hii au wiki inayokuja, kwa sababu tunatarajia kuanza kuwapa maelekezo kuanzia kesho kwa kata tofauti tofauti, na tumeshawasiliana na watendaji wa kata pamoja na vijiji watutafutie au watu.